Majina naitwa Henry, Siaya County, Saga Massive. Point number one, mimi kama kijana mdogo naomba Raila Molo Odinga. Hao watu wametuzoea vibaya. Kwa hiyo Raila Molo Odinga, hakuna handshake tunaenda na hawa watu. Eti sisi tukiibiwa, chenye tunaweza ombwa ni handshake. Sisi tukiibiwa, chenye tunaweza ambiwa eti ni peace. Hiyo hatutaki. Na mimi ningependa kuambia Raila Molo Odinga, kama hii dialogue haiendi venye wewe mwenyewe unataka, turudishe kwa barabara, sisi tuko ready. Mimi siogopi kukufa. Wenye watakufa wacha wakufe. Kwa sababu we don't have even a benefit of living. Mimi ningependa kuambia Raila Molo Odinga, washa moto tu wote. Tumechoka na kuongoja mambo za peace na handshake. Hao watu wametudharau. Na tena wanasema sisi ni wenda wazimu, tumeshinda na sufuria kwa kichwa. Hiyo hatutaki kusikia. Nikimalizia, ningependa kuambia mama yetu Martha Karua, that I've never see a woman like you. You are a woman and a half. Hakuna mama mwenye unaweza pata kama Martha Karua. Wakina Sabina Chege walisaliti Raila Molo Odinga wakaenda. Wakina Esther Pasaris walisaliti Raila Molo Odinga wakaenda. Lakini Martha Karua, hata being that waliibiwa kura, bado alisimama na Raila Molo Odinga. Na sasa hivi ni tunajua Wakenya wanaumia. Wakenya wanakosa chakula. Wakenya wanakosa school fee. Wakenya wanakosa mavazi ya kuvaa. Ni kitu yenye Ruto anaweza tupatia ni mjengo. Sisi watu tumesoma ni mjengo, Ruto anatupatia, hata sasa hivi nimetoka mjengo. Tutafanya tu kama wenda wazimu. Lakini siku yenye itafikia Ruto wewe pia, siku yenye itakufikia hautaamini. Na mimi ningependa kuambia Raila Molo Odinga, Kalonzo naona ako na tamaa ya 2027. Na ningependa kuadvise Raila Molo Odinga, Kalonzo, Raila Molo Odinga hajakuwa president. Wewe unataka kukua president? Ai bana, pana. Raila Molo Odinga baka kuwe president, hata kienda one term, Kalonzo achukue na hapo. Lakini si eti Raila Molo Odinga asimamishe Kalonzo Musyoka na yeye mwenyewe hajakuwa rais. Mimi ningependa before nitoke kwa hii dunia, nataka kuona mtu kiongozi. Nataka kuona Raila Molo Odinga akiongoza hii nchi yetu kama rais, sio kama position leader. Nikisema rais, ningependa, mimi siombi hii serikali kazi, lakini ningependa kuambia Raila Molo Odinga, kazi imetokea ya kijeshi. Mi hiyo ndio kazi nataka. Naomba Raila Molo Odinga, watu wake, watu connect, watu peleke kwa hizo recruitment, tufanye na tuingie jeshi. Siku yenye Raila Molo Odinga ataibiwa, sisi ndio tutakuja kama jeshi yake sasa real, with a full uniform. Hakuna siku Azimio tena itawaibiwa, kwa sababu tumechoka na tuko njaa. Na kuna chenye William Ruto ashafanya kwa hizi 1 year yenye amewachiwa, kwa yenye amekuwa kiongozi. Tumechoka na William Samoei Ruto. Na Rigathi Gachagua, nikimalizia, respect Raila Molo Odinga. You don't know the dignity that man have. Wacha kubishana na Raila Molo Odinga, kupiga kifua yako itapasuka bure. Wachana na Raila Molo Odinga. Nikimalizia, nashukuru kiongozi wetu babu kwa kusimama na sisi. Sisi kama wananchi tumekuwa tukifinyiliwa, tukipigwa kwa sababu tunatetea haki yetu. Lakini yeye kama kiongozi yetu, yeye pia alishikwa, lakini alisimama na sisi kama wananchi. Babu Wino, asante sana. Thank you. Swali kabla utoke. Umesema Martha Karua ni mwanamke moja na nusu. Ukasema Sabina Chege msaliti Raila Molo Odinga. 2007. Nani alikuwa msaliti mkubwa kati ya Martha Karua ama Sabina Chege? Nani msaliti kushikati kati yao? Unajua, mimi nasema hivi. Nimesema mimi siangali mambo ya 2007. We are in 2023. Martha Karua is a suja. Thank you.